بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون ندوكو كاتكا إيماني بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى نقوزي تكا رحمة نعمة الله زي ديك وأمة ودراجة نبي محمد صلى الله عليه وسلم pamoja na ahli zake na masohaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya qiama ndugu zangu katika imani nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha allah tabaraka wataala ndugu zangu katika imani leo kwa mapenzi ya allah subhanahu wataala tutakumbushana mada ya listisqa swala ya kuomba mvua katika uislamu ndugu zangu katika iman katika mambo ambayo ameyafanya mtume muhammad sallhu alaihi wasalama na kuyaelekeza mojawapo ni hili swala la alistisqa swala la kuomba mvua ndugu zangu katika iman ikiwa kuna ukame mvua hainyeshi ni sheria waislam kutoka kuelekea uwanjani siku maalum asubuhi baada ya swala ya lfajiri au wakati ya lfajiri wamemaliza kuswali na jua limekwisha chomoza watu wanaswali swalatu listisqa lengo ni nini lengo ni kunyenyekea na kudhalilika kumdhalilikia allah tabaraka wataala kwa rehma zake na mapenzi yake ateremshe mvua ndugu zangu katika imani wanaeleza wanachuoni wa sheria ya kwamba sharaca llahu liibadihi lmuminin ameweka sheria allah subhanahu wataala kwa waja wake waumini idha ajdabat lardu pindi ardhi itakapokuwa na ukame wanhabasa lmatar na mvua ikaziwiliwa nani aleiziwia ni allah subhanahu wataala akaiamrisha mvua kwamba isinyeshe yule malaika ambaye amepewa kazi na allah subhanahu wataala ya kuteremsha mvua sehemu fulani kwa muda fulani kwa dakika fulani tone kaza allah subhanahu wataala amemwambia ya kwamba sehemu fulani nchi fulani mkoa fulani wilaya fulani usiteremshi mvua panapotokea ukame ndugu zangu katika imani kinachotakiwa an yafzau ilaihi watu wafedheeke watu warejee kwa allah subhanahu wataala wayatadarau lah na wanyenyekee wawe ni wanyonge wayastaskunahu vile watake msaada kwa allah subhanahu wataala awateremshe mvua wa ndugu zangu katika imani wyasaghithunahu wa vilevile watake, watake msada watake nusra kwa allah subhanahu wataala wayakunu dhalika bisalah jambo la kuomba mvua ndugu zangu katika imani ima watu waswali jamaa watu waswali swala ya jamaa kwa maana waswali pamoja imamu anapita mbele maamuma tunakaa nyuma au furada ao mtu aswali peke yake moja mmoja au biلduai fi khutabi اlgumaa au watu waombe dua siku ya aljuma khatib anaomba dua maamuma wanaitikia amin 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 kama ilivyothibiti zama za mtume muhammadin wasalama siku ya siku yupo anatua khutba katika muskiti wa madinatu lmunawara mmoja miongoni mwa masahaba raillahu anhu anasimama anasema ya rasulllah mtume wa allah mtume alaihi wsaam yuko anatua khutba tuombee dua kwa allah mvua hainyeshi mtume alaihi wasalama akasimamisha khutba akaisimamisha khutba ndugu zangu katika imani akaanza kuomba vua akaanza kuomba dua ya mvua wanaeleza masahaba ya kwamba hawajatoka muskitini wamemaliza khutba wamemaliza swala wanaona hali imeshaanza kubadilika mawingu yametanda hali inatisha kwamba kuna mvua kali inanyesha baada ya muda ndugu zangu katika imani allah subhanahu wataala akateremsha neema ya mvua aljuma mvua ikanyesha jumamosi mvua ikaendelea inanyesha jumapili mvua ikaendelea na nyesha ijuma mvua inaendelea na nyesha ijuma mvua ija kaia ijumatano mvua ijakatika alamis mvua yazidi kunyesha mpaka siku ya aljuma ndugu zangu katika imani mvua inaendelea inanyesha mtume alaihi wasalama anatoa khutba yule sahaba aliyemwambia katika aljuma iliyopita nawambia aua halakati lamwal mali zimeangamia mvua imekuwa ni nyingi sasa ya rasulllah mwombe allah mvua sasa aipeleke sehemu nyingine tumeshapata mvua maji ya kutosha neema tumshukuru allah yatosha ya, ya rasulllah mtume wasalama akasitisha khutba ndugu zangu katika imani akafanya nini akaanza kumwomba allah subhanah wataala mvua ikaacha Ika kwa hiyo yaruhusiwa khatibu siku ya ljumaa kuomba dua na mamuma ma kuitikia amin amin katika dua ya khatibu wa hadha kuluhu ydulu ala faqri bani adam yote haya ndugu zangu katika imani huonyesha kwamba bin adam ni kiumbe ambaye ni fakiri hana lolote mbele ya allah subhana wataala lakini ni ujeuri tu alionao binadamu akineemeshwa kidogo tu basi wa idha anamna lalinsani aradh naa bijanibihi mwanadamu akineemeshwa kidogo tu basi kibri jeuri la lailaha illallah haskila mtu kwa sababu ya tupesa litonato subhanllah anamsahau allah tabaraka wataala anawaudhi viumbe anawanyanyasa anawadharau huu ni msiba ndugu zangu katika imani kwa hiyo watu wanaposwali ndugu zangu katika imani na kumwomba allah taala inaonyesha udhaifu walionao binadamu mbele ya allah subhanahu wa taala na kwamba hawajitoshelezi kwa lolote wala chochote katika fatir katika aya15 anasema allah subana wataaa ya kwamba ya ayuha nas antum lfuqarau ila llah wallahu huwa lghany lhamid ya yayuhanas enyi watu antum lfuqarau ila llah nyinyi ni mafaqiri maskini hamna lolote walachoshete mbele ya allah tabaraka wa taala ujeuri wa nini kwa nini mmejisahau kwa nini mmeghafilika allahu akbar mvua imekataa kunyesha kwa amri ya allah subhanah wataala mnaangaika antum lfuara ayuhanas ya ayuhanas antum lfuqarau ila llah enyi watu nyinyi ni mafaqiri maskini kwa allah wa taala hamna lolote wala chochote wallahu huwa lghaniyu alhamide na allah subhana wataala huwa lghani allah ndiyo tajiri subhana wataala alhamide sifa zote zinamstahiki allah tabaraka taala ndugu zangu katika imani Kwayo, ni sheria ndugu zangu katika imani watu kuswali listisqa kuomba dua ni jambo ambalo halina shaka ndani yake hii swala ya istisqa hukumu yake ni ipi katika upande wa sheria wanaeleza wanachuoni ya kwamba hiya sunnatu muakada swala ya istisqa ni sunna iliyotiliwa mkazo ndugu zangu katika imani kwa maana zama za mtume wetu alaihi w palipokuwa pakitokea ukame mtume alaihi na swali pamoja na masahaba zake na vilevile khulafa masahaba waliokuja baada ya mtume alaihi walikuwa anaswali salatu listisqa katika ukhalifa waababakarin sidii anhu katika ukhalifa wa umarubnlkhaabi anhu katika uhalifa wa uthmanbn anhu katika hadithi katika ukhalifa wa ali bin abi talib ri anhu walikuwa wanaswali ndugu zangu katika imani sala listisa na ikatokea zama za umar bnlkhatabi anhu inaitwa amu amulmajaa yani mwaka wa njaa njaa ilikuwa ni kali ukame wa hali ya juu katika mji wa mtume muhammad kwa hiyo ndugu zangu katika imani jambo la kuswali swala istisqa ni sunna ambayo ni muakada ameifanya mtume sws na masahaba baada yake na waliokuja baada ya masahaba matabi matabi tabiina na waislamu wamekubaliana ya kwamba jambo hilo ni sheria halina mushkili ndani yake ndugu zangu katika imani nukta ya mwisho katika hii mada fupi ya istisqa ni kayfiyat, sifatu, sualatu, namna ya kuswali swala ya kuomba mvua wanaeleza wanachuoni wa sheria ya kwamba salatu lidi namna ya kuswaliwa sala ya istisqa ni kama vile vile inavyoswaliwa sala ya idi kwa namna gani min rakaataini kwa kuwa salatu lisisqa inaswaliwa inasuali, rakaa mbili kama vile swala ya idi inavyoswaliwa rakaa mbili wa min kauniha tusalla fi lmusalla na salatu lisisqa inaswaliwa uwanjani kama vile swala ya idi inaswaliwa uwanjani waljahru bilqiraati fiha swala ya istisqa imamu anasoma kwa sauti kama vile swala ya idi imamu anasoma kwa sauti qabla khuba na vilevile salatu listisqa inasaliwa inaswaliwa nini kabla ya khutba kwa maana khatibu anaanza kuswali anaanza kuswalisha akimaliza kuswalisha ndio anaanza nini ndio anaanza khutba kama vile vile swala ya idi hatibu siku ya idi imam anaanza kuswalisha akimaliza kuswalisha ndio kwa hiyo ndugu zangu imani ila tofauti tu ni kwamba ya idi ina takbira nyingi zile za kuanzia yani zile takbira za kwanza zinakuwa saba. Yani, akbar, akbar, akbar. Zina saba katika aka z auani takbiaskatika akaan takbia tan lakini katika inakuwa ni takbira za kawaida tu moja akbar imam anasoma alhamdu pamoja na sura nyingine anakwenda rukuu kama kawaida anainuka ana sehemu allah hamida anakwenda sijida mbili anainuka katika raka ya pili anasoma alhamdu pamoja na sura nyingine anakwenda rukuu anainuka sehemu allah lmana hamida anakwenda sijida mbili anakaa tahiyatu anatua salamu hivi ndugu zangu katika imani ndivyo inavyoswaliwa swalatu listisqa swala ya kuomba mvua kama alivyofundisha mtume muhammad kwa hiyo ndugu zangu katika imani swalatu listisqa ni jambo ambalo ni la kisheria na mwislam utaposikia kwamba sehemu fulani siku fulani katika mji uliopo, uliopo kwamba kuna swala ya istisqa swala ya kuomba mvua ni kwamba mwislam toka ukaswali kwa ajili ya kumwiga mtume muhammad mtu atauliza nia gani utaweka nia inakuwa ni moyoni ndugu zangu katika imani unaweka nia moyoni kwamba una swali swala ya kuomba mvua basi sio lazima kunuia kama tulivyozoea muda mrefu haya mambo ya awaitu na waitu ni mambo ambayo si ya kisheria ndugu zangu katika imani nadhani inatosha kwa ya machache tunamomba allah wataala atupe neema ya mvua kwa usiku na mchana